ama unataka nikubeke huko hapa na huko wewe ni media media Hi guys, maze, niko hapa jela maze. When I was in prison, you dressed me. When I was angry, you fed me. Kwa hivyo kwa Bible. Nana wasani wajakuja. Hivi nimenaona. Kwa hivyo nimenaona. Hivyo nimenaona. Maze, director hivyo jionyeshe maze. Hivyo jionyeshe, nimejionyesha sasa vizuri. Kwa hivyo Erika menona. Thank you so much. Guys maze, hivyo mgae hapa na buwanake, wanilete manguo. Nimesikia KRG anakuja kutoa. Yeah. Baadaye tuko hapa tuko 11 tunaomba wa Kenya wakuje wasaidie kuja tutoe kijana mmoja mzee. Ndio. Eh, tuko 11. Kujitolea KRG amesema anakuja kutoa wawili. Mwingine ajitolea kuja tu mwingine. Mimi nimebuy food. Wewe umebuy food? Tumeleta hizi nguo. Sasa ona vile watu wanachoma. Mbona nyeshe? Ona vile watu wanachoma wase. Nimewatuma nguo ya 200 pombe ya mabusu. Nguo ya mabusu. Hivi kwa wapi? Hivi kwa DM. 45 million. Yeah. Yeah. Wajakuna. Yeah. Watoto wajaenda shule. Yeah. Wamefungiwa nyumba. Yeah. Wako na njaa. Yeah. Na wote wanaongeza tax. Yeah. Lakini ya salary. Yeah. Wanaongezi. Yeah. Niulize. Yeah. Mshahara mwongezwa? Bado. Mshahara mwongezwa? Bado. Mshahara mwongezwa? Bado. Mshahara mwongezwa? Bado. Skali mwongezwa? Bado. Rent mwongezwa? Bado. Mshahara mwongezwa? Bado. Vijana musilale. Lale lale vijana musilale. Bado mapambano mapambano mapambano. Bado mapambano mapambano mapambano. Hata kuja. Sunana hata magari zina. Kwa heshima fungua moja. Tukifungua kwa normal. When it's normal nobody thinks nobody talks. Mwitie deputy speaker. Mapambano mapambano. Bado mapambano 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 mapambano mapambano. Bado mapambano. Gari hapo natosha. Bado mapambano. Somba kaja tena. Mbona sio alikuwa anajua gari yake ni soma?